The Pambazuke National Lottery changes lives. Here's one person whose life has been transformed since they won. Mimi kwa majina naitwa Steven Etia. Nimetoka county ya Busia. Niko na wasichana, niko na vijana. Mimi nilienda tu kwa mashine pale, nikachekiwa hiyo tiketi yangu, nikapata nimeshinda. Hiyo pesa naenda kulipia mtoto college. Ningeweza kuweka hata biashara yangu, lakini nimeiona nzuri pia kwanza nisaidie mtoto kidogo. Sababu ni kitu kama napanda ambapo nitavuna kesho. Baada jaenda, ako nyumbani. Alimaliza last year, naenda kumulipia hii college kwanza hii. Hii mchezo ya Pambazuke inaweza kutoa mtu mahali. Iweke mahali mtu aweze kuamini. Ambapo inaweza kutoa mtu chini imuinue maisha yake ya kesho kabisa. Pambazuke National Lottery, transforming lives.